yuki kutuki ya mbea kutuwa nanga asia baraza na ibu kie agenda asia kumaduwa nusa chao pekutu mjia waranoza kwa mana nenu kwa ruja nilika nae aie natuwa ya mbubu nenga libochi yundu kitumikila madu nenga akura madu nenga akura tuka mbubu nisende ya kurumote kwa mbika leo serikali yetu ya Kenya leo makwani mwono kuhinye nundu watumite makwani ni yami ya ketano miya kawwe hiki nuja mundu ruwa na angai tukone na nama tenge kuda hii registra kuna wa miunda embu dini ya land nuwazi kuti ni nenga nye loza ya siya enga isu itano anunoma transfer muunda anoma uwe siri namba serikali ikuje isaidie watu hapa. Watu wamezaliwa hapa zaidi ya miaka 40 na mtoto amezaliwa na anaambiwa aondoke kwa shamba ya babake pahali alizaliwa. Jameni, anaondoka aende wapi? Kwani huyu si Mkenya? Sisi ni wa Kenya. Sisi ni wa Kenya. Tunaomba serikali kuu ikuje hapa ituambie wakati inapatiana title deed mtu ako Ishiara, mtu mwingine ako Murang'a, mwingine ako Kiambu County. Watu wamekaa hapa hii miaka yote, wanataka watoke hapa waende wapi? Tumejenga mashule, tumejenga kanisa, tumejenga soko. Sasa watu wetu jameni wanaambiwa toke Mwea, waende wapi? So tunaomba serikali ikuje kwa haraka itatue ishinde iko hapa, because serikali iko na jukumu la kutetea watu wake kwa hali na mali. Na sisi ni wa Kenya na tuko na haki ya kuishi. Kwa nini tusiishi kwa nini hapa Mwea? Tumezaliwa hapa, babu zetu wamekuwa hapa, wamezaliwa hapa. Sasa nyinyi jameni, mnatuambia tuondoke tuende wapi? Nimekuja huko 1985. Kutoka 85 mpaka leo watoto wamekuwa wazee, mimi nimekuwa mzee. Sasa wale watu wanasema ni scheme ni yao, waonyeshe serikali barua ile ambayo wamenunua naye hiyo shamba. Na sisi tunajua shamba ni ya serikali na tuko na kitabrisho ya hapa, tuko na kitabrisho hata watoto yangu ile ambayo niko naye. Sasa wengine wanatoka huko Keretire, wanakuwa huko pande ya Embu, wengine wanatoka Nyeri, atu wanaenda kuchukua title shamba ambayo tunaishi. Tunataka amani na hatutaki vita. Kila mmoja akae kwao, kwa maana siku hiyo yote wanajua mahali ya kuishi. Wanatafuta shamba ya kuuza na hakuna shamba ya kuuza hapa area hii ya scheme hiyo. Tumekataa. Sisi tunamulia kiongozi wetu kama President Ruto asikia maombi yetu. Sisi kawa wamama tuko na shinda mingi sana. Ebu atusikie. Ebu ona bila tunateseka, tunasomesha watoto wetu ni wandogo, hatuna mahali pa kuenda na tunaambiwa tuende. Sasa sisi tunaenda wapi jameni? President wetu, sisi tunoka na shinda mingi sana. Ebu angalia sisi kama wamama. Sisi tunateseka. Hatuna kitu, hatuna nini na hatuna mahali pa kukaa na tunaambiwa tuame. Please, tunakuomba tuiwe radhi. Ebu teremuka huko chini uongee na sisi. Hao watu wanatupukusa, hatujui wanatupukusa tuende wapi. Wao wanafanya nini wakati unapea watu title kwa shamba ambao hata mtu mwenyewe hajui ni wapi? Hajui ni wapi anapewa title aende. Unampatia title. Hiyo ndio incitement ya serikali against its own people. The government of Kenya is inciting some people against the people of Mwea sub-county, kuwapatia title deeds kwa mashamba ambayo hawajui yako wapi na kuna watu wanaishi huko. Sasa tuache kuletoa project ya title ziko mahali. Tunangoja tukule sikukuu. Tukimaliza kula sikukuu, watoto warudi shule. Alafu sisi wote tuandamane, tuende kwa registrar akutupatie title deed zetu, kwa sababu tunataka pia title deed za shamba zetu. Sababu huwezi kukaa kwako nyumbani unasikia kuna title inapeanwa na wewe huna.